sana kuhakikisha kwamba watu wetu wanasaidika. Sisi tunapatia service ya tractor at a very subsidized rate, ndio watu waweze kutayarisha shamba yao, na pia tumeweza kuagiza seeds kutoka Nairobi, inakuja kwa muda mchache tuweze kupata seeds ya aina mbalimbali, ndio tuweze kusaidia wakulima wetu. Huu mwaka tunatarajia mvua ya kutosha, na tunaomba wakulima wetu pia wachukue fursa huu kuweza kupanda kwa wingi, wale ambao wanaojiweza, kwa sababu trakta ya kaunti haiziweza kutosha kufikia kila mtu. Wao wale ambao wanajiweza waweze kutumia fursa, kwa sababu kuna trakta ambazo ni za private, waweze kutumia fursa hii kuweza kutumia hiyo trakta, na pamoja na kununua seeds za kutosha, kwa sababu sisi kama kaunti hatuwezi kufikia kila mtu, lakini tutaweza kusaidia wale ambao hawajiwezi katika jamii, ndio tuweze kupatia seeds na tuweze kusaidia na tractor services. Wakati huu also tunatarajia kwamba kutakuwa na mafuriko mengi sana. Sisi kama county tumeweza kufanya dams mingi sana, especially department yetu na department ya water pamoja na partners, ndio tuweze kuharness hiyo maji ya mafuriko, ndio isiweze kupotea tu. So tunaomba pia watu wetu waweze kuharvest hiyo maji kwa ajili ya mifugo yao na irrigation. Sisi kama idara pia tunaweza sahihi kupitia program zetu tunasaidia wakulima wadogo wadogo kuweze kushika maji haya katika mabawa, ndioweze kusaidia. For example, kupitia project yetu ya Emergency Local Response Project katika Sagante Tadesa Ward, sahii tunafanya small dams or ponds katika shamba 12. Sahii inaendelea, tunaweka dam liners, tunaweka kapasi, tunapatia wa shade nets, ndio wao pia waweze kujisaidia. Na tumeweza kufanya dams kubwa kubwa katika maeneo kadhaa katika kaunti yetu, ndio haya maji yaweze kusaidia watu wetu. Mbegu tumeagiza vile nilivyosema. Mbegu hizo zitakuja kwa muda wa wiki moja, lakini haitaweza kutosha kila mtu. Tunaomba watu ambao wanajiweza waweze kununua mbegu ya kutosha, lakini tunatusihi wao pia waende kutafuta mbegu ambazo ni certified, kwa sababu mbegu ambazo si certified unaweza pata inaleta mavuno mabaya. Sisi tuna target farmers kama 4,000 katika kaunti yetu kama county government, ndio waweze kupata mbegu kutoka kwetu kama kaunti. La mwisho, kuna tunaona serikali kuu inachukua mashamba makubwa makubwa na pia inawakomboesha aidha watu binafsi ili kuendeleza kilimo. Kaunti ya Marsabit kuna swala kama hilo? Hiyo program ya serikali kuu pia imeanza katika kaunti zingine, lakini bado haijafika kwetu. Ni program ambayo inaitwa Land Commercialization Project. Wanataka kukomboa shamba kubwa kubwa na serikali iweze kuwekeza, ndio tuweze kuzalisha chakula katika nchi yetu ya Kenya. Lakini hiyo program bado haijafika Marsabit County. Tunatarajia katika msimu ujao tutaweza kuwa na hiyo program pia katika kaunti yetu. Asante. Tumeweza kutengeneza tractors zetu, na tractors tuko nayo Huri Hills, tuko nayo Sololo, tuko nayo hapa Saku, na tuko nayo hapo Moyale. Na kwa sababu tulijua according to the weather forecast kwamba tutakuwa na El Nino, tuliweza hata kutoa voice ama hiyo soundbite ya kuenda kwa communities na radio pia, ndio watu wetu wahamasishwe ya kwamba tutakuwa na El Nino, alafu tuweze tukajitayarisha vilivyo. So tuliweza kutuma hiyo soundbite, hiyo advert kusema kwamba tutakuwa na mvua, na watu wetu waanze kujitayarisha kutengeneza shamba lao, ndio pia tuweze kama serikali tuweze tuwasaidia. Na ukiangalia kwenye
trakta tumepeana, tunafanya in two ways. Na moja ni tunasaidia wale ambayo wajiwezi, tunawasaidia tukiwa tumeshikana na stakeholders yetu kama non-governmental organization. Na hapo tuko na Concern Worldwide, tuko na FH, tuko na Caritas, na pia other stakeholders ambayo wameza kutusaidia just to make sure that our vulnerable get the support. So unapata wale vulnerable kabisa tunawalimia bure bila kulipa chochote. Pia kwa wale kidogo wanajiweza, tumeweza kuwapatia bado subsidy. Na hii tractor tuna ukiangalia ya private wanalipa pengine 4,000 ama 3,500. Lakini ya county unapata na 2,000 shillings. So inamaanisha kwamba kama unalipa 2,000, serikali pia wanakulipia 2,000. Hiyo ndio ile strategy tunatumia kuweza kuwasaidia, kwa sababu tunafahamu pia watu wetu walikosa mifugo, na zamani pengine walikuwa wanatumia ox ama oxen kuwapalilia ama kuwalimia, lakini unapata wote wamekosa, na kila mtu wanatarajia tractor iwasaidie. Na hivyo basi ndio tuliweza pia kuwahamasisha watu, na by June tuliweza kuadvertise just to make sure that watu wanaanza kufanya hiyo kazi mapema. Na kawaida ya binadamu ni, sisi wote ni watu wa kutaka kufanya kazi yetu mwisho mwisho. So saa hii unapata pressure pengine hata kwa department iko too much. Unapata tractor ni pengine hapa wasaku ni 4, na throughout the day inalimia watu. Na tulitaka watu walimiwe mapema sana, lakini kila mtu saa hii ndio anataka. Na unapata pengine kuna watu pia wana complain, wanasema tractor haijafika kwao, lakini tunawahakikishia tutajaribu, tutafanya juu na chini kuweza kuhakikisha kwamba tractor imefika kila area. Na pia tuliweza kuingia pia kile tunaita PPP, that is public private partnership. Na hapo tuliweza kusaidiana na watu ambao wako na tractor zao, lakini tunawawekea fuel, lakini tunatoka kidogo pesa kidogo waweze wakalimia, ndio farmers wetu waweze wakasaidika. Pia tuliweza kufikiria mambo ya farm ponds, na tunajua tutapata mvua mingi, so tuliweza kuidentify farmers ambaye tunawapatia ponds, wanajichimbia ponds, alafu tunawasaidia na kitu kama seeds, tunawasaidia na fencing of the pond, ndio pengine mfugo hata ama mtoto aweze akaanguka ndani. Na pia tuliweza tunawasaidia na ile tunaita dam liners, ndio mvua ikikuja vizuri waweze wakajisaidia, baada ya mvua kuisha waweze wakapanda pengine hiyo vegetable yao kwa ya nyumbani. Na pia kuna ile tunaita spate irrigation in some of the areas. Tunajua mvua mingi itakuja na tutaki maji tu iende hivyo, so tunashirikiana pia na NGOs na kama department ya pia tunaona vile hiyo maji siende tu hivyo, so tunapanda nyasi hiyo area spate irrigation. Na pia kama kuna pengine tukiona pengine inaweza tufanya tufaulu pia kupanda kwa mbegu zingine, tutajaribu pia. Na kwa seeds, kwa saa hii tuko na kales ambaye ni sukuma ambaye tutapeana kwa wale wako na farm ponds, lakini mingi itakuwa ni mahindi, tutakuwa na maharagwe, tutakuwa na pigeon peas, tutakuwa na cowpeas, na tutakuwa na green grams, na pia sorghum pia. So yote ni ile ambayo inaweza kuwa haraka, na pia pengine kama kwa bahati mbaya pengine mvua ikuwe kidogo, pia ni ile tunajua inaweza kuwa haraka. Asante sana. Asante.